mwisho watu watapigana. Kosoro na Simba watapigana. Ruto na judiciary watapigana. Kwa Airbnb wanawake na wanaume watapigana. Raila na serikali watapigana. Raila mane. Raila na serikali watapigana. Imilika chifa kinyi bwana vituku mpiele. Raila kudinga baba watapigana na serikali. Let respect for Raila be paramount. Na wacha hiyo isiendelee hivyo. Chatuangi na Mugaka watapigana. Hata nimekutamani sana. Hata mimi nilikuwa nataka kukupiga. Wacha tukule kwanza. Uko na unga? Iko kwa paka. Situingie.